Taifa Stars leo ilikuwa na mechi mida ya saa 10, imecheza mechi dhidi ya Congo DRC, na bila aibu, bila kupepesa, bila kujikaza, tumepigwa kipigo kimoja kitakatifu. Timu yetu ya taifa imefungwa goli 3-0. Viboko matata sana kutoka kwa vijana wa Congo, na mbele ya waziri mkuu, mbele ya kila mtu, mbele ya Watanzania kibao waliojitokeza kwenda kuishabikia na kuisupport timu yetu ya taifa. Ni swala ambalo linakela, linaumiza, lakini ndio hivyo, ndio mchezo na ndio kilichotokea. Hamna namna, there's no way tageuza matokeo hayo. Ilikuwa ni mechi moja muhimu sana ya kufuzu ili kwenda mwakani kuingia katika mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Qatar, lakini ndio ndoto zimeishia hapo. Safari imekuwa fupi na finyu, hamna namna. Kwa tuna nafasi kubwa sana, tuko nyumbani, tuna advantage ya mashabiki, tuna advantage ya kila kitu, uwanja ni wetu, lakini wachezaji na benchi la ufundi wameshindwa kutumia vitu hivyo, na tumeweza kupoteza mechi muhimu sana mbele ya macho yetu.